Kuwasili nchini Jumanne na kupokelewa na Rais William Ruto katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA, waziri huyo muda mchache uliopita alipokelewa katika ikulu ya Nairobi. Waziri Abiy Ali alikagua gwaride la wanajeshi na baadaye kupewa heshima ya ufyatuliaji wa mizinga 21, na waziri ndiye wa kwanza kupokelewa na Rais William Ruto katika ziara ya humu nchini katika uwanja wa JKIA. Rais Ruto na kiongozi huyo wanafanya kikao cha kuendeleza uhusiano bora wa mataifa haya mawili. Kwingineko, serikali imetoa changamoto kwa mashirika